Kodia. Karibu. Umeshakucha. Baba nilikuwa naulizia chumba cha kupanga kama nize nikapata. Unaulizia chumba? Eh. Sasa kijana, hapa chumba kile. Mbangu mina mashiriti kidogo. Kama utanisana nayo, tutakukaribisha karibu sana. Kwa hiyo usafi huko baba utakuwa unafanya. Ndio. Sasa kama hujaoa kijana, nyumba yako mimi itakuwa sio ngoja. Namaanisha isiwe guest. Unakubaliana na hilo? Kwamba sio kila siku unabadilisha tu huyu mwingine, kesho huyu, sasa ndio. Eh. Nyumba yetu sisi ya heshima baba. Unaliweza hilo? Sawa, naliweza. Chumba kipo. Usafi, weta... usafi muhimu. Eh, usafi muhimu. Wewe nenda tukachukua vitu vyako njoo. Joh Madini classic. Yes. Una chati cha ndoa? Pango miezi sita yote utatoa? No.